Mashujaa wa Maumau hii leo walikusanyika katika bustani ya Uhuru wakati wa sherehe ya kuzinduliwa kwa mara ya kwanza ya kumbukumbu za wale waliopigania uhuru wa Kenya. Serikali kwa upande wake iliahidi kuhakikisha kwamba hadhi ya mashujaa hao imetambulika, lakini kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Francis Mtalaki, baadhi ya mashujaa wamelalama kwamba hawajapokea fedha zozote zilizotolewa na serikali ya Uingereza kama fidia. Sanamu hii iliyoko katikati ya mnara wa Maumau itasalia hapa kwa kumbukumbu ya mashujaa wa Maumau na juhudi walizofanya kulikomboa taifa hili kutoka kwa mbeberu kabla ya Kenya kujipatia uhuru. Nguo walizovalia zilionyesha ujumbe mzito: shujaa wa Maumau, pasi na kujali jinsia wala umri. Hata wakongwe walifika hapa kujumuika na wenzao katika hafla ya uzinduzi wa sanamu inayofungua ukurasa mpya katika historia ya Kenya na taifa la Uingereza. This memorial stands as a symbol of reconciliation between the British government, the Mau Mau, and all those who suffered during the emergency period. It is an acknowledgement of the difficult parts of our shared history, encompassed in a spirit of reconciliation and a spirit of respect. The Mau Mau story is a story of atrocity and excess, a dirty war from which no one emerged with much pride and certainly no glory. It is an uncomfortable history, but it is a history that needs to be told, and as we are doing today, a history that needs to be dealt with. Katika hafla hii serikali imeonekana kuahidi matunda mengi kwa mashujaa hao waliotoka kutoka kila pembe ya Kenya, hasa baada ya wao kupokea kitita cha shilingi bilioni 2.7 kama fidia kwa serikali ya Uingereza. Msisimko ulizuka pale kiongozi wao Githu wa Kahengeria alipofika jukwani kuratibu hoja zake. Sisi kwa jasho letu, kwa nguvu zetu za akili, kwa nguvu zetu za mikono, tulipigania uhuru huu mpaka ukaja. Sasa tunafurahia uhuru. Lakini msisimko huu japo ulifurahikiwa, huenda ni kwa leo tu, kwani kuna wale ambao wanahisi hata baada ya fidia hiyo, waliopokea fidia hiyo ni wachache mno. Hawa watu walifanya hiyo kazi yote ya kuondoa mzungu hapa. There is no compensation that they can be given. Hata mtu akifanya kazi miaka kama 30 kwa kazi au kwa kampuni au kwa serikali, si anapewa inaitwa hii nini? Retirement benefit. Jambo hilo sasa linazua mtafaruku hata baada ya mlalamishi kuwa bado Uingereza inamiliki baadhi ya mapande makubwa ya ardhi nchini Kenya, wengine wakidhania kuwa ni ukoloni mamboleo. Si watu walipewa. Walipewa wale watu walipita hiyo mtihani, lakini ni watu wachache. Hiyo ni kazi ya serikali ya Kenya kushukua wale wako kwa chama hii ya Maumau Veterans Vision, wawapatie kazi. Mmoja wao ni mzee huyo ambaye alifika hapa kijikongoja, akanieleza kwa makisio tu yupo na umri wa zaidi ya miaka 95, alivuta kumbukizi ya mapigano ya mkoloni siku zile na namna walivyohisi kuwa mashujaa halisi. Alishoshote inajua, maana wakati huu mimi nilikuwa mtoto, watu wa misheni wakija kama watu misheni hii, wasee walikuwa wanakuja wanara nikirara hapa kitandani hiki wanapanya misemo yao hapa, meeting yao hapa, unasikia. Hata siku wakihabarishwa kutoka hapa nilikuwa najua. Katika sokomoko hilo alipoteza baadhi ya vidole vyake. Serikali ya Uingereza hata hawa waidi ilikuwa inatunyanyaza kabisa kabisa. Wenda wanapondoka hapa ni wenye furaha tele, lakini kileo chao ni kwa serikali kuweza kuwatambua zaidi kwa kuweza kuwalipa fidia. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.